ahadi za ndoa unuia kuwafanya kitu kimoja wawili walioamua kuishi kama mke na mume. Hata hivyo, taswira imeonekana kubadilika. Musa nimefumilia sana. Musa nimefumilia sana. Kupigwa pigwa kama mimi. Mahaba yanageuka kuwa shubiri kiasi cha kusababisha uhasama, dhuluma na hata vifo katika ndoa. Kulingana na takwimu za matokeo ya mwaka 2014 kutoka kwa shirika la idadi na afya nchini KDHS, dhuluma za kijinsia zimeongezeka. Huku zile dhidi za wanaume zikizidi kwa kasi, zinazowalenga wanawake zimeshamiri kwa kiasi kikubwa. Hasa miongoni mwa wanawake walio katika ndoa. Mwanasaikolojia Evelyn Ogendo anaangazia baadhi ya masuala yanayodhaniwa kuwafanya wanaume kuwa wahusika wakuu katika kutekeleza dhuluma katika ndoa. Anasema hulka za wanaume huchangia na namna wanavyolelewa. Yaani, mwanaume hapaswi kudhalilishwa au kuonekana mdhaifu kwa vyovyote kwa mwanamke. Hao wanawake wanasema, si mimi naleta kila kitu kwa nyumba. Si mimi naleta kila kitu kwa nyumba. Mwanaume anaweza niambia nini? Hicho kiti ameketia ajuma likimetoka. Hiyo nyumba anakaa ndani haelewi. Na sasa mwanaume kama huyu, na hata mwanaume kama huyu akijiangalia yenyewe shachukua mamlaka. Sina changu. Afanye vile. Ndio mwanaume kama huyo, huyo mwanamke afungwe mdomo hivi kisu kinapita hapo kinatoka hapo nyuma. Asira imejaa ndani. Sio atukimnyanyasa mwanaume, mwanaume si rahisi kukubali kunyanyaswa. Anaweza nyamaza haimaanishi amekubali. Zaidi ya thuluthi moja wanawake katika ndoa hupata dhulma zinazosababisha maumivu kutoka kwa waume zao. Wengine 32% hupitia dhulma kwa hisia, ilhali 13% wakipata dhulma ya kijinsia. Jedwali ni tofauti katika upande wa wanaume walio katika ndoa. Dhulma nyingi dhidi ya wanaume ni za kumdhuru kwa hisia na huchochea hasira kiasi cha kumsukuma kutekeleza ukatili. Aidha, hamu ya kutaka kuonekana jasiri ama dume humsukuma kusababisha jeraha kwa mwanamke. Anataka ile mali, is always looking for his space as the leader. Anatafuta chance yake as the head. Yeye ndio msimamizi. Yeye ndio kwenye charge. Ndio maana akifanya hivyo ni kama anatoa zile nguvu zake zile. Yani it's like, what can I say? It's like a sublimation. Like you are trying to use a weaker sex to bring out your inner insecurities. Sasa ndio maana unapata ana pound onto this. Yani anataka kujitoa uume wake uko vipi. Niko na nguvu, usije ukanidharau. Hata wewe unanidharau. Yani ni kama confirmation. Kulingana takwimu, visa vingi vya dhuluma hasa kati ya waume na wanawake katika ndoa huchangiwa na unywaji wa pombe hasa miongoni mwa wanaume. Kulingana na ripoti hiyo, dhuluma au vita zilichacha katika ndoa ambapo mwanamke au mumewe ama wote wawili ni walevi kupindukia. Ni kwa sababu anataka ajifunikie. Ni kwa sababu anataka aitumie, yani kama mask. Ajifiche nyuma yake ili apate kufanya vile anataka. Vile vile wataalamu wa saikolojia wanaunga mkono kauli ya wahenga, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wazazi wamelaumiwa kwa kutofuata kwa karibu mienendo ya watoto wao wanapokuwa na kuachia walimu na vijakazi majukumu ya kuwalea watoto hao. Hata wazazi kushinda kukosana saa yote, hiyo pia inakuwa maneno. Inakuwa huyu mtoto anaendelea kukua, saa hiyo mnapigana, mama ametoroka, msichana ameondoka. Shule inafunguliwa, school fees iko wapi? Nini iko wapi? Wafanye. Hakuna mtu anapeana moral support. Na hii mambo yanatuangalia saa hizi, lazima ianze mapema steps. Lazima tuelewe watoto wetu. Tuko na watoto atuwaelewi. Kulingana na mshauri huyu, kwa kiasi fulani wanawake wameonyesha utepetevu katika utekelezaji wa majukumu yao na kuangania kuwa sawa na wanaume. Ni tabia hiyo inayodaiwa kusukuma waume zao kutafuta raha nje ya ndoa, yani usherati. Mwanaume, any man, anataka to be treated like a king. The king in him. Unaona vile house girl wanakujanga wanyenyekevu. Unajua ni werevu. Hao si wajinga, waje kwa wajinga hata siku moja. Kwanza wasikizi ni werevu kabisa, hata nikwambie. Viatu zake zime, you know, the man likes seeing the female doing something for him. Ukienda back in the days, culture yetu, utamaduni wetu, mwanaume, hata kwa Bible imeandikwa mwanaume is supposed to be the
head of the family. Na sasa yeye inafika mahali hana namna, hana kazi, hana nini, anajidharau yeye mwenyewe. So he wants to stand up with the weaker sex. Aidha kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanawake wajawazito wanaodhulumiwa. Huku mikoa ya Nairobi, Nyanza na ile ya Magharibi ikiripoti idadi kubwa ya wanawake wajawazito wanaodhulumiwa kiasi cha kujeruhiwa. Mikoa ya Pwani, Kaskazini Mashariki na Kati imerekodi idadi ndogo ya wanaodhulumiwa. Kadhalika wake na waume wanaombwa kubaini lengo kula kuingia katika ndoa. Usiingie pale ndani kwa sababu ya mapenzi peke yake. Ingia pale ndani kwa urafiki wa kawaida, normal friendship. Unajua rafiki ni ule nitakwambia, uko wapi Eunice? Tuko hapa. Na niko hapa supermarket, nikujie basi na soda kidogo tukapa. Mnakaa mnakula. That's your friend. Ukiwa kwa blanket yako hata vile umekaa hapa, uweze jidanganya. Jiulize surely, nataka nini kwa hii marriage? Utajiambia, ai, wenzangu wote wameolewa, wacha huyu mwenye nimeshikilia, wacha niende hata sababu ako na hela kidogo, nitajishikilia. Utaingia pale ukijua nini likuingiza pesa. Kwa akili yako utakuwa umejizaharisha. Ikilipuka hata unaje kuasirika. Kwa sasa suluhisho la hali hii katika ndoa ni wachumba wenyewe, ila dini, serikali na jamii kwa jumla ina wajibu wa kuilinda taasisi hii iliyo msingi wa jamii na maisha kwa jumla. Yunisomolo, QTV.